imeelezwa na inafahamika wazi kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni uhalifu, na ni uhalifu ambao hutanguliwa na ulaghai ama udanganyifu kwa yule ambaye huenda kufaidika na uhalifu huo. Sisi jeshi la polisi, jukumu letu kubwa ni kulinda watu na mali zao, kulinda uhai wa watu, kulinda maisha ya watu na mali zao. Na katika kutimiza jukumu hilo, kazi kubwa tunayoifanya ni kubaini viashiria ama vyanzo vya uhalifu wowote ule na kuweza kuzuia ama kutanzua, na si kupambana na uhalifu. Sasa kwa sababu huu ni uhalifu, tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha tunatimiza jukumu hilo la kubaini, kuzuia na kutanzua. Kupitia kamisheni ya polisi jamii, hasa divisheni ile dawati la ushirikishwaji wa jamii, tunatumia elimu zaidi kuzuia aina mbalimbali za uhalifu. Na usafirishaji haramu wa binadamu pia ni uhalifu kama ilivyoelezwa awali. Kwa hiyo ni miongoni mwa makosa ambayo tunatoa elimu zaidi kuanzia ngazi ya familia hadi ngazi ya taifa. Tunachoahidi ni kwamba tutaendelea kuongeza nguvu zaidi kwa kupitia askari wetu, wakaguzi na maafisa katika kamisheni hii ya polisi jamii, kuanzia ngazi ya kata hadi taifa, kuhakikisha kwamba uhalifu huu unazuiwa kwa elimu kuanzia familia hadi taifa.